Kaboom, ladies and gentlemen, welcome. This is Kipao Maze, tuko ndakas, tuko ndani mbaya tena sana. Ukiona tuko hapo ujue ni kubaya maze, na kuambia leo ni kumoto. Ladies and gentlemen, hashtag yetu ni lazima ibambe. Na ude mataku introduce leo maze. Sitaki mikosi, na sitaki nifosi. Squeezy divorce ni kama nikosi. Sitoki kwa koti, natoka kwa kochi, nataka ripoti. Mboka ni buti, beba kabuti. Luku imeweza, imepiga saluti. Mbaka mabuti. Sina kaburudumu ya nduthi, nafika luthuli na ruti. Baya, baya, rock and roll, sina ngaboki na sina body. Woman, solo, kasalamanda, man, follow, kabarabara. Sina ngabodyguard, niko na doggy, bark, bark. Niko kila mahali kama landi, walk, walk. Staki mikosi na sina doshi, chuma ni coffee, coffee. Staki manoti, ziko na koti, niko na master cardi. Mini teddy kama bandi, mini niki kaminaji, wazi, natatiza kama tabu. Nachachisha kama nyaru waru, ukiuziwa kwa miwa. I'm not related to breeder either. Wakadinali ni jina, drill naichimba kabisa. Preach ni kama kanisa, visa USA ni kisa. Living and die in Africa, rika, rika ni kama arika. Fika ni kana tapita, vita, vita ni kana tafuta. Hey, mwenye napata, mina pepeta, kauja keketa. Wezi niteka, mina kutoka, teke juu. Staki mikosi, sina mudosi, boss, boss. Staki mikosi, staki mikosi, boss, boss. Staki mikosi, staki mikosi, boss, boss. Staki mikosi, staki mikosi, boss, boss. Hey. Umesema Wakadinali ni jina. Hey, akia dadi. Hata ni chokoza, hata ni chokoza Wakadinali. Lakini mimi naichimba real. 1 2 action. Mazin niambia ni kumota, umeona msichana mwenyewe umewakilisha. Lakini nasikia ukisema Wakadinali ni Wakadinali ni jina. Lakini? Drill naichimba kabisa. Akia nani? Nalikuzio kisikia breeder hivu, ulisema breeder mfaya nini? Ha? Breeder mfaya nini? Saizi yo laini itabidi tume skrrrrrr, no tusikia tena. Akia nani? Hmm. It's so painful. Unaambia Wakadinali ni jina? Pali wako wenye inauma sana. Jipige intu atari hapa hivi, najua kuna soko mtamo na umdema mepiga nini vinoma. Manzee, mina itua Nem.R. Nem.R Music. Lakini unaweza niita tu Nem.R. Na cheki. Nem.R. Ama speaker. N-N-N? N-E-M. Dot R. It's like men, lakini reversed. You're a speaker. Ama speaker, ama singer, and ama songwriter. Ebu speed kwa kamera pale hivyo mafansi wetu wajua nyewe ni speaker mwingine. Oh, sawa basi, nazi drop moja moja ka sanitizer. Nazi snack moja moja ka njugukanga. Nazi count moja moja nikizipanga. Nina beshte mmoja kati mitana, walikamu moja moja wakinitaka, walinikatia moja moja kakiraka, nikawakata moja moja kakipara, sai na TikTok moja moja kabitmbaya, nina flow na masa kama kiyama. Buda boss, mi nika boss dada from Langas. Najiamini ni kama niko na raba. Moja moja kama meno ya simple boy kwa boda boda. Na ride like a daredevil. Neza chachisha ni kama umeshinda, natoa devil. Umeshinda, mazenono umeshinda. Umesema, walisema utamianjuku niko kula moja moja. Neza wapea sufuria. Neza wapea sufuria yote wasikie fiti. Usani nakupeleka aje lakini. Inona wapu hivu mwaka vinomo. Usani nakupeleka aje. Usani ni hustle, lakini mi naipenda. Iko kwa hati yangu. But si usani, I think music na usani, kuna venye ukimix up, unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa. Compared na wasani wengine, una feel ni nini unafanya unique, ni nini unaleta kwa meza unique, yenye inakufanya una stand out? I think mimi ndo unique. Mimi ndo najileta. Yeah. Umejileta kwa meza? Just like that. Hivyo tu. Akia nani? Tupatie social media handle zako hapo hivyo tukimalizia malizia hapo. Yeah, manze social media mnaweza nipata YouTube najiita Nem.R Music. Hata ukisaka tu Nem.R. Hivyo tu Nem na R kubwa utanipata manze mangoma ni kibao. Unaweza nipata IG Nem.R_music. Hiyo music ni MUZIK everywhere. Hata FB pale saka tu Nem.R manze utanipata niko na ngoma kibao manze mi support. Kila pale Nem.R. Eh hey, manze. Ladies and gentlemen, msichana ametoka mbali sana, ametoka sehemu fulani huko Kenya. Usisahau kubig up watu wa kwenye. Huko kwanza huko mtaa huko. Hebu big up wa mtaa. Mimi manze mtaa yangu ni Langa. Mimi ni mlunja wa Busia. But mtaa yangu ni Langa, unacheki. Huko ndo nimegrow up. Wase wa Langa manze big shout out. Ngoma iko pale YouTube. Lazima mshare, mspread Langa to the world. Shout out to wale ma twins.
Au like au ni my realest people, unaona? So hadi tunawakia on an EP. Manze itakuwa ngori aje. Itakuwa ni kongori. Bye. Wengine ni big up. Shout out hata maadhe na. Oh, yeah, big out manze bro yangu. Ai, bro yangu Joe Impressions. Yanaitwa? Nakupenda sana. Joe? Joe Impressions. Joe Impressions, eh. Ni msani, si big up tali yako. Big up tali yako. Venye hii baridi inazidi unakosaje ku big up tali yako. Big up to mimi kwa sababu napeanga chali yangu joto. So guys, acha tumalizie na hapo hivyo. Umesema ndo unampea joto. Madem mmesikia, patia nani joto, hawa kia nani. Time and a place, in the occasion. Broken and a lace, I'm making a necklace. I make an appearance and disappearance. Come a truth fairy. Sipendi umati, lakini watu wananipenda. Hatutaki mamblaina, wala complainers. Leta mangoko, ita malocal. Leta my bottle, leta my local, leta my mogi za koo. Hii ni ngoma, made for the people with an emotional chorus. It goes, hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Hell yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Kazi ni kazi ya pana chagua. Kama ni wifi ya pana.